Tumeona serikali ya mama imetujali hapa, imetuletea mamilioni, tumejenga madarasa, jengo la utawala, maabara na sasa mabweni ambayo nenda kuyakamilisha. Kwa hiyo narudisha salamu hizi za shukrani kwenye chama. Tunajua nyinyi ndio mnaotusemea serikalini. Pia naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Shangilie na kumpigia makofi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazazi mnakaa na watoto lakini wanakuja shuleni pia. Naona nyinyi kama wazazi mna sehemu yenu kwa ajili ya malezi na usimamizi wa vijana wetu. Kwa hivyo vijana wetu wanapokuwa shule tuweze kufuatilia, kujua ratiba zao, kuona kama kweli wanahudhuria vipindi vya darasani, kuona kama kweli wanafanya mazoezi au homeworks, na kujua ratiba zao kwa ujumla wanapokuwa shule na wakitoka shule. Tusiache jukumu hili kwa walimu peke yao, kwa sababu wanakaa hapa kwa masaa machache na masaa mengine wanakaa wakiwa nyumbani kwetu. Sisi kama wazazi na sisi tuchukue sehemu ya kuwalea watoto hawa tupate mafanikio. Walimu wafanye kwa sehemu yao, lakini na wazazi pia waseme kwa sehemu yao. Lakini pia kwa wazazi ni wasisitize, tunapokuwa tunaitisha vikao vya shule kwa ajili ya kujadili mambo ya vijana wetu, tuhudhurie kwa wingi ili wote kwa pamoja tujenge maendeleo ya shule yetu ya Viwege. Na la pili, hata ikiwa hujahudhuria kwenye kikao, lakini ajenda ambazo zimepitishwa na wenzio kwa kura nyingi, tunaomba tuziheshimu ili tuweze kufika mbele kwa maazimio ambayo tunayapitisha kwenye vikao rasmi vya wazazi vinavyokuwa vinaitishwa mahali hapa. Tusiwe tunapinga kama tuhudhurii. Tukihudhuria tukasikiliza maoni yenu kwa umoja wenu, wote tutajenga na tutania mamoja. Tatu, niseme na wahitimu, naona mmefika mwisho. Leo ni sehemu ya kusherehekea. Makofi kwenu. Shangilieni na kumshukuru Mungu. Najua kuna ambao hawakuweza kufika hatua hii, lakini nyinyi mmefika. Umebaki kama mwezi mmoja, najua tarehe 17 mnaanza mitihani. Huu mwezi uliobaki ni mwezi wa lala salama. Kuliko na mapungufu au zile gaps zozote, tujitahidi sana kufukia, kushirikiana na walimu, ili kama ambavyo tumesema Viwege bila zero inawezekana, ikaanze kuwezekana mwaka huu. Upungufu wa walimu limesemwa hapa. Hili najua serikali siku za karibuni limetangaza ajira, na najua kwamba katika ajira hizo na sisi tunaweza tukapata bahati ya kuongezewa walimu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuomba uongozi wa chama pamoja na serikali ya mtaa kuwa wasemaji katika nafasi halmashauri wanapopanga walimu wazidi kutukumbuka na sisi hapa Viwege kwamba tuna upungufu. Ili naomba tulibebe, tushirikiane kwa pamoja, tuweke nguvu katika kuomba. Upungufu wa mashine za kuzalishia mitihani, photocopy mashine, kompyuta mpakato, laptop iliyopo moja ni chakao. Sasa mimi niseme kama mgeni rasmi na wa bodi, ili naomba tulibebe. Hili tunalibeba, na mkuu wa shule tunakuahidi kwamba muda si mrefu sana utapokea mashine ya photocopy mpya na laptop mpya kwa ajili ya kazi. Hili tunalibeba, mimi na wenzangu wajumbe wa bodi tutalikamilisha. Viti, meza na changamoto, tunaomba pia serikali na chama mtufikishie kwenye mabaraza ya madiwani taarifa hizi zipate kufika kwa wakati. Nasi pia tutashirikiana na shule, uongozi wa shule kupita kwa mkurugenzi kumsisitiza, kwa sababu mambo mengine mengi yanatenda kupitia wao. Hatuwezi kuruka hiyo protocol. Muhimu sisi ni kufuata utaratibu na kuwa na ufuatilifu wa mara kwa mara katika yote hayo. Shukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa Mama Samia wake. Makofi. Jamani, msio habari kupiga makofi kwa Mheshimiwa. Lakini Mama Samia kupitia halmashauri ya manispaa ya jiji la Dar es Salaam chini ya mkurugenzi wetu Elihuruma, lakini pia afisa elimu jiji la Dar es Salaam, wameweza kutufanyia mambo mengi sana. Viwege ya mwaka jana sio Viwege ya mwaka juzi, na wala sio Viwege ya leo. Kwa sasa tunakamilisha hosteli 2 zenye viwango vya hali ya juu sana, na zile hosteli wanaingia wanafunzi 80 kila hostel.
Kwa hiyo kwa mwakani tutakuwa na wanafunzi 160 wanaokaa hostel. Haitoshi, wametuongezea pia kutujengea jiko pamoja na sehemu ya chakula kwa ajili ya hao wanafunzi. Na sasa wamesema watakarabati jengo la ofisi ya zamani kwa ajili ya kutumika kama zahanati ndogo kwa ajili ya wanafunzi hao. Jamani, makofi kwa viongozi. Lakini pia tuna ofisi nzuri sana. Yaani kama wewe Tomaso ukitoka hapa, pita pale ofisini kwangu, utaingia kwenye ofisi nzuri yenye kiyoyozi, na ndio maana hata sasa navaa suti ambayo hata muda wa mchana sisikii joto, napulizwa na kiyoyozi tu pale ofisini. Changamoto yetu kubwa ni uzio. Shule yetu wanafunzi wanaingia popote, wanatoka popote. Hii ni hatari kwetu sisi, lakini pia kwa wanafunzi. Lakini utoro umeongezeka sana kwa sababu shule haina uzio, sawa na nyumba ambayo haina bati. Niseme tu Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu hizi salamu zilikuwa ni za Mheshimiwa mbunge, lakini najua zitamfikia. Lakini mwenyekiti wa bodi pia, wewe ndio mimi na wewe ndio sisi, kwa hiyo nalo hili ulione. Neno langu moja kwa vijana wetu Form 4, attention please. Neno moja kwa vijana wetu, na imani kubwa uongozi wa shule chini ya mwalimu mkuu academic wamefanya kazi kubwa sana kuandaa kwa ajili ya kuingia kwenye chumba cha mtihani na kuweza kufanya vizuri mtihani wetu wa Form 4 wa mwaka huu ambao tunategemea kufanya siku chache zijazo. Kwa hiyo yale yote mliofundishwa darasani na mnayoendelea kujisomea, hakikisheni anakaa kichwani. Yafuatayo ni mafanikio ambayo tumeyapata katika shule yetu. Moja, uwepo wa ongezeko la wanafunzi kutokana na shule yetu kuendelea kufanya vizuri kitaaluma. 2, uwepo wa jengo jipya la utawala kwa ajili ya walimu. 3, uwepo wa mabweni kwa ajili ya wasichana yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 160 ambayo ujenzi wake unaendelea kukamilishwa. Uwepo wa maabara 3 za masomo ya kemia, biolojia na fizikia. Uwepo wa vyumba 25 vya madarasa. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yaliyoainishwa, shule yetu inakabiliwa na changamoto zifuatazo. 1, uhaba wa viti na meza kutokana na ongezeko kubwa la wanafunzi. Shule ina upungufu wa viti na meza 750. 2, ukosefu wa uzio wa shule. Changamoto hii inaathiri udhibiti wa utoro wa wanafunzi. 3, ukosefu wa vitanda 40 pamoja na magodoro kwa ajili ya wanafunzi. 4, uhaba wa matundu ya vyoo kwani yaliyopo hayatoshelezi idadi ya wanafunzi waliopo, kwani kwa sasa tuna jumla ya matundu 12 tu ambapo 7 ni ya wasichana na 5 ni ya wavulana. 5, uwepo wa miundombinu mibovu ya barabara hasa kipindi cha masika ambayo huathiri mahudhurio ya wanafunzi shuleni, hali inayopelekea taaluma yao kuathirika pia. 6, kukosekana kwa viti vya maabara kwa ajili ya wanafunzi wanaoingia maabara kwa ajili ya mazoezi ya vitendo. Shule ina uhitaji wa jumla ya stool 1300 kwa ajili ya maabara zote 3. Kutokana na changamoto hizi, tunaomba wadau wa elimu waendelee kutuunga mkono katika kutatua changamoto hizi ambazo tunaamini zikipatiwa ufumbuzi tutaendelea kukuza na kuboresha taaluma ya shule yetu. Leo hii nipo kwenye mahafali katika shule yangu, shule ya sekondari ya Viwege. Wanafunzi wetu wa Form 4 leo walikuwa wana mahafali kwa ajili ya kujiandaa na mitihani baada ya uchaguzi. Napenda kuwahusia wazazi kwamba wawe na ushirikiano kati ya wazazi, walimu na sisi viongozi wa serikali. Lakini pia tujue kwamba namna tunavyofundisha watoto wetu ni lengo kuwajengea msingi bora katika shughuli hii, kwamba wao wasome vizuri, waweze kufaulu ili tuweze kupata viongozi bora, tupate mawaziri, walimu, tupate watu mbalimbali ambao wataweza kufanikisha kuongoza nchi yetu hii ya Tanzania kwa usalama na amani. Kuna jengo zuri la utawala
limemalizika, lakini kuna bweni 2 ambazo bweni hizo kila bweni moja itachukua wanafunzi 80 wasichana. Tutakuwa na wanafunzi 160 watakaobakia hapa shuleni ili maendeleo yao yaendelee kuwa mazuri, tuweze kupata ufaulu mzuri wa kutosha. Wananchi wa Viwege kwa ujumla wote, kwa kuwa tarehe 29 mwezi wa 10 tuna uchaguzi mkuu, na waombeni sana tumchague Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutiki tena na tutikise.